Baba June. Sema. Yaani unaingia kwa nyumba yangu na viatu. Yaani nimeamua kutengeneza nyumba yangu unaingia na viatu kwa nyumba yangu. Hauna heshima na hii nyumba yangu. Mama June, hizi vitu si chafu. Hebu angalia. Si chafu. Na hii ni dasta gani inapigwa saa 11 jioni jamani? Hii ni ya kutafuta maneno. Lazima nyumba yangu ikuwe safi. Sasa ni mbona unaingia na viatu kwa nyumba yangu Baba June? Mama, nimetoka kazi. Sasa ukishafika nayo kwa unatoa. Najua ushachafua nyumba tayari. Nimetoka kazi, nimechoka mama. Acha nipumzike. Pole. Kifuli kubwa sitaweka ingine. Dustbin ni manyoa tu yako. Wewe babako yuko? Hmm? Mama. Wako hapa kwa nyumba? Nyala uka. Odi. Odi. Hey, nyaloka. Hmm? Habari yako? Nzuri. Huu mwenye nyumba yuko? Hako. Sasa, mziki ndo umewacha tu hata nikigonga mlango huwezi kusikia. Hmm? Unaona chenye mziki nafanya? Hamwezi kuweka tu volume ya chini? Mmesahau mlikuja hapa na Walkman. Saizi mko na mziki, waona mziki venye imefanya hapa juu. Hmm? Hiyo tutakata tu. Mwenye nyumba yuko? Sioni nikikaa. Sioni hata sikai saa hizi, sioni nikikaa. Mwambie nataka kutoka saa hizi. Baba Junior. Yeah? Unaitwa? Wanataka mwenye nyumba. Nani anataka mwenye nyumba? Mkijana alani anataka mwenye nyumba. Unanisumbua kwa usingizi. Kijana ya nani anataka mwenye nyumba? Sasa zile nimeingia hapa na ndio yetu kasema na kuchafua nyumba. Si nyumba ni yako, malizane na yeye. Wewe bana. Tare bana. Kaa chini tuongee, mimi nataka kwenda. Ikifika saa ya dasta nyumba ni yako, saa ya kulipa nyumba ni yangu, si ndio? Unasema? Sawa. Wewe shikwa na usingizi ingie na sisi tuongee hapa nje mimi. Kuna haja tuongee tu hapa. Kuna haja tuongee tu hapa. Niko na haraka. Unajua hii sio nyumba pekee. Nyumba ya babangu ni nyingi. Tulielewana tarehe 5. Leo ni 18th. Unajua pewa pesa ya nyumba. Wewe bana. Saa hizi mimi nachelewa. Unajua pewa pesa ya nyumba. Kwa nini nimeshawahi kukuja kukudai mara mbili? Bana wewe, wacheni kucheza na nini? Tulia. Si nimeona pale kwa dustbin nimekula kuku. Kuku tulikula na tushia kukulipa hata kuku ilikuwa ya jana leo. Sasa mimi ndo nakufa na umeenda na nyinyi mnasikia vizuri. Bana nipatieni pesa. Mama Junior. Kwa nini pesa ya nyumba yenye nilikupatia last week ulipeleka wapi? Msonga nayo nywele. Umechukua pesa ya nyumba? Umesonga nayo nywele? Bana ona. Hamtanibako bwana mimi. Ngoja kidogo. Eh. Mtanipatia pesa yangu ama mtahama hapa kesho? Si mnaona mmekula kuku pale? Manyoza ya kuku siko pale. Tulia. Shika. Landlord. So umesikia penye pesa yako iko? Umesikia? Sasa mimi kisu fanya hivi. Pesa yako ya nyumba iko hapa. Sasa kata hii nywele uende na usikate na hapa. Baba Junior. Kata na hapa. Ungoe uende na. Hapo.
kata pesa yako tena mkata. Sasa nikata nywele aende na mimi. Sio ndio pesa yake. Akata aende na auze. Unajua kama mko serious. Sitaki kuwaona next week, sitaki kuwaona kwa hiyo. Ambia baba Junior akupatie pesa. Sio unaweza kata nywele yangu. Hata huyu jirani wako akirudi, mwambie next week asikuje hapa. Juzi mmekuja hapa na walkman ndogo. Sasa hizi mko na SG on theater. TV ndio hiyo mko nayo flat screen. Mimi na safa. Na ni ndani ya nyumba ya baba yangu. Mtaama, mimi naishi hapa peke yangu. Yalieni hapa. Tu akate kichwa yangu na nywele. Sasa nywele watauza wapi? Na hii kichwa itauzwa wapi? Nimekusikia. Kwanza hiyo kichwa kubwa ndio mzuri itaangusha ratili. Enda mpatie akate auze apate pesa yake.